Hujambo na nikukaribishe tena katika mwendelezo wa Hope Spirits of Life. Hizi ni za mwisho tena kumalizia katika episodi namba 1. Unajua nini? Wewe ni tajiri kuanzia leo hii. Ziko zana nyingi kwa jamii kuwa wengi wanaokuwa matajiri ni washirikina au wanatumia majini na hata mizimu ili kupata pesa na kadhalika. Kumbuka ya kuwa utajiri sio jambo gumu kama unavyofikiria. Unajua kama utajiri umejificha, na wachache sana ndiyo ambao huona na kutajirika nao, ila kundi kubwa la watu hushindwa. Je, ni kwa nini? Leo nimeamua kukuletea mbinu tofauti ambazo ukuziishi na kuzifanyia kazi, basi utakuwa tajiri na wewe. Kumbuka, utajiri umejificha katika mambo haya. Jambo la kwanza, utajiri upo kwenye ndoto na maono yako. Ikiwa una ndoto za kuwa mkulima, basi anza leo kuikamilisha. Usiwe wa kuiwaza tu na kuiota. Wengi waliofanikiwa na kuwa matajiri walianza kuvifanyia kazi vile wanavyotaka viwatoe kimaisha. Mfano mzuri ni Mo Dewji. Huyu ni tajiri mkubwa Afrika ambaye hakuamka tu akawa na fedha nyingi, bali alipambana sana hadi kuiona ndoto yake inatimia. Mo Dewji alianza kufanya biashara kidogo kidogo hadi leo hii. Mo ni tajiri mkubwa sana Afrika. Tujifunze kama ni kigezo kwetu sisi. Leo hii amefanikiwa, na wewe unaweza kuanza kidogo kidogo hapo ulipo na utakuja tajika hata baadaye, na unaweza kuwa na maisha bora kabisa. Nikuulize kitu, je, kwa nini una kipaji na hujatajirika hadi leo hii? Jawabu ni kuwa hutaki kukiamini, kukitumia, kukifanyia kazi. Anza leo hii kuchukua hatua, utafanikiwa, kwa sababu wengi wao walipochukua hatua hatimaye walifanikiwa. Ukitaka siku zote usiendelee katika mambo ambayo unayawaza, usichukue hatua yoyote kwenye lile jambo. Acha hizi zana, anza kuchukua hatua kwa kila kitu. Kama unataka kuwa mfanya biashara bora, anza leo hii, licha kwamba una mtaji wa 20,000. Kama unataka kuwa mkulima bora, anza leo hii, licha kwamba utakosa eneo kubwa sana la kupanda bidhaa nyingi na ukawa mkubwa katika eneo ambalo utaenda kufanyia biashara hiyo. Lakini kama wewe ni mwanafunzi na uliwahi kufeli katika mitihani yako, usiwaze narudia tena, hakika utafikia pakubwa. Kitu chochote kama unataka kukifanya kwa ubora, kama unataka kutajika, kama unataka kuonekana, ni lazima uanze. Usipoanza na watu wakakuona, je, unategemea atakuona nani? Anza kukifanya unachotaka. Mwisho wa siku sasa utapata nguvu na ari za wewe kukikamilisha na kukiendeleza hicho unachokifanya. La pili, utajiri wako umejificha kwa watu waliokuzunguka. Najua unajiuliza, watu waliokuzunguka kivipi ni utajiri wako? Anza kutafiti maeneo gani ambayo unaishi. Kuna changamoto kubwa ya aina gani? Kama utabaini hizo changamoto, basi kuanzia leo wewe ni tajiri. Hebu chukua hizo changamoto zifanye kuwa fursa. Mfano, kama eneo lako kuna uhaba wa maduka, basi wewe fungua na anza kufanya biashara. Au kukiwa na uhaba wa maji, tafuta njia mbadala ili ukaitatue shida hiyo. Na mwisho utaona sasa, kupitia shida za watu wewe utatajirika kwa wao. Kwa hiyo utapoanza kutatua changamoto za wengine, hakika maisha yako yatakuwa kulingana na wao. Kaa na watu, fikiria, sikiliza changamoto zao, na baada ya hapo utaamua sasa changamoto hizo uzifanye kuwa fursa kila siku. Ziko changamoto nyingi sana hata kazini kwako. Unaweza ukakuta kazini kwako kuna uhaba mkubwa wa vyakula.
Pengine una uwezo wa kufanya biashara wewe binafsi na ukawauzia watu chakula. Unaweza ukaona kwamba katika daladala watu huhitaji vitafunio kama njugu, biskuti na mambo mengine. Kama wewe ni dereva au konda, unaweza ukafanya hivi vitu, unaweza ukavitafuta hivi vitu na ukaweka katika daladala yako. Licha ya kwamba utakuwa unachukua abiria, lakini utajiri utakuja kwa hizi spice ulizoziweka ambazo abiria hutumia, kama ni moja kati ya viburudisho ambavyo vitasaidia katika safari yao. Kwa hiyo tafuta njia mbadala ambazo zitakufanya wewe kukutoa na kukuboresha, na njia yenyewe hizo utazipata kwa watu. Siku zote wanaotajirika hutajirika kupitia watu. Mbinu ya tatu, utajiri wako uko kwenye muda na rasilimali zako. Unaweza kuwa na kazi nzuri, lakini pia ukashindwa kupangilia ratiba zako. Matajiri wengi waliofanikiwa huwa wanajua kupanga muda na ratiba zao. Licha ya kuwa wana majukumu mengi ya kikazi, lakini hupangilia dakika zao nyingine za ziada ili kuongeza ujuzi wao zaidi, ikiwemo kuhudhuria semina za elimu za biashara, kilimo, udereva na kadhalika, kwa lengo la kukuza kile walichokuwa nacho na baadaye kuja kuwa matajiri. Kama umechagua kuwa mfanya biashara, anza leo hii kuhudhuria semina ambazo zinahusu biashara. Tafuta wafanya biashara wenzio ili upate ujuzi zaidi. Unaweza pia wewe mwenyewe kuingia mtandaoni na ukatafuta mbinu gani bora ambazo zitakufanya kukuza biashara yako. Mbona siri za utajiri ziko nyingi tu, ni wewe hapo ulipo kuamua na kuvifanyia kazi. Hatimaye umefanikiwa, na pia utaleta mrejesho mkubwa kwa kuyafuata haya mambo, na mwisho wa siku utafanikiwa. Usisahau kusubscribe hapo chini ili upate kujifunza zaidi na zaidi. Unaweza unaambia, je, kuanzia leo hii utaenda kuwa tajiri katika eneo gani? Au jambo lipi ambalo nalikosa hadi hii leo linakufanya usiwe tajiri? Focus today, won't wait tomorrow. Nikutakie mfungo mwema wa